Jina langu ni Samuel. Nafanya kazi hapa Apiculture Venture. Kwa ujumla nataka kuwaelezea kazi ambazo nafanya za useremala hapa ndani. Hapo nabeba mbao, napeleka kwa mashini. Ukifika kwa mashini unalainisha kwanza, unalainisha tena. Kuna ule usawa wa mashini una set ndio uingize. Ukiingiza unaweka kando. Unaingiza mara ya pili kupata ule usawa wa robo tatu. Unazipanga kando. Kutoka pale unakuja kwa mashini nyingine. Una seti ule upana. Ndio ukate kile kipimo, upasue kile kipimo unahitaji. Unaweka kando. Kutoka pale unakuja kwa mashini nyingine. Unapima urefu ambao unataka, unakata. Naenda kwa mashini nyingine, unalainisha. Kwa ile mashini unaenda kwa mashini nyingine, unaweka ile kishikilio ya mzinga. Kutoka pale unakuja unaweka ile mwanya ama unafanya grooving ndio uweze kuwa assemble. Ifika pale kwa assembly unangonga kwa haraka haraka, unaweka kwa sanduku kando, unaweka ile flow. Ukiweka ile flow bado unashikanisha, ina make a complete hive. Then unazipanga chini, unapaka rangi chini kwanza, then unazipanga juu ndio uweze kupaka rangi. Ukimaliza kupaka rangi unaziweka kando, unafanyia kuchapisha ile nembo. Kuna zile frames unazipanga ndani. Ukizipanga ndani unafunika, then kwa gari likija unafanya loading. Kwa hivyo ndo kazi nafanya hapa. Hizo kazi ziko sawa. Kwa mkubwa wangu nampenda, namshukuru. Kazi zote ziko sawa, nashukuru sana.